الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كلما هلل مهلل وكبر وصام شهر وصام رمضان وفي مثل هذا اليوم المبارك أفطر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي اصطفاه الله من سلالة هاشم وفضله وأكرمه وعظمه وأرسله إلى كافة الخلق أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه أمهات المؤمنين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله دو إسلام نكوسيني pamoja na kuyusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hasa katika siku hii ya leo siku ambayo imetujia baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu atulipe kwa funga zetu zilizofunga na kwa amali zetu zilizofanya katika mwezi mzima wa Ramadhani. Mtume aliwahutubia watu akawaambia ya ayuhan nas inna rabbakum wahid enyi watu hakika ya Mola wenu ni mmoja wa abaakum wahid na baba yenu ni mmoja wa kullukum li adama na nyote mnatokana na nabii adam alayhi salam wa adama min turab na nabii adam alayhi salam anatokana na mchanga kwa hiyo asije mtu akajifanya yeye akajifakharisha akajiona bora inna akramakum inda allahi atqakum Mbora wenu ni mcha Mungu. Laisa li arabi ala ajami fadlun illa bitakwa. Hakuna muarabu kwa asiye kuwa muarabu wakajifanya bora. Isikuwa bora unapatikaniwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kututaka tuwe wacha Mungu akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mefaradhishiwa ibada ya saumu kama walivyofaradhishiwa Yumati zitangulia kabla yenu, lakini lengo muwe wacha Mungu. Itizame ndugu yangu,
kwa muda uliofunga, kuna dalili zozote za ucha Mungu? Kuna mabadiliko? Au uko pale pale? Ama umeweka azma kuyarudia yale yaliyokuwa zamani ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Qad aflaha man tazaka, amefaulu yule aliyetakasa nafsi yake, akafunga mwezi vizuri, akafanya amali kadhaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara isma rabbihi, akalitaja jina la Mola wake, haswa katika siku kama hii ya leo, kila mmoja, kila msikiti, kila pembe, watu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fasalla, lakini baada ya kuleta dhikri akatekeleza kuswali swala ya Eid kama sisi tulioswali na tuko makini kusikiliza hutuba mbili za Eid. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha utukufu wa siku hii anatuambia, idha kana yaumul fitri, itapofika siku kama hii ya Eidul Fitri, yab'athu Allahu almalaika, Mungu huwapeleka malaika, huwatuma malaika kwa kazi maalumu, fayahbituna fil ardi fi kulli albilad, wanateremka ardhini, wanakwenda katika kila mji. Fayakuluna, wanasema, ya ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi ummati Muhammad, ukhriju min diyarikum, tokeni majumbani mwenu, mwende mkatekeleze ibada ya swala. Fa idha barazu ila sala, fa idha barazu ila salatihim, yaqulu Allah, watapomaliza kuswali swala ya Eid, Allah husema kuambia malaika, ishhidu ya malaikati, enyi malaika wangu, shuhudilieni, inni qad ja'altu thawabahum ala siyamihim radhi wa maghfirati. Shuhudilieni malaika, hakika nimezijaalia thawabu zao za funga zao walizofunga umati Muhammad, ni radhi zangu nimewaridhia, na ni msamaha wangu nimewasamehe, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie sisi miongoni mwa hao. Hadithi nyingine ilipokelewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume anasema, idha sawamu shahr Ramadhan wa kharaju ila aidihim, yaqulu Allah, ya malaikati, kullu amilin yatlubu ajrahu, watapofunga mwezi wa Ramadhani wakatoka kwenda kutekeleza ibada ya hiji, ibada ya Eid, Mungu hunadi na kuambia malaika wake, ei malaika zangu, kullu amilun yatlubu ajrahu, kila mfanyakazi hutaraji malipo yake, hutaka kulipwa kwa lile alichokifanya. Wa ibadi alladhina sawamu shahrahum wa kharaju ila aidihim yatlubuna ujurahum, ishhidu anni qad ghafartu lahum. Enyi malaika wangu, waja wangu ambao waliofunga mwezi wao wakatoka majumbani kwenda kuswali swala ya Eid, na wao wanataraji malipo yao, shuhudilieni, inni qad ghafartu lahum, miongoni mwa malipo yao nimewasamehe dhambi zao zote. Inshallah Mungu atujalie sisi tuwe miongoni mwao.
Lakini sio hapo tu. Fayunadi munadi. Malaika huwa ananadi kutuambia sisi siku kama hii ya leo, ya ummata Muhammad, enyi ummati Muhammad, irji'u ila manazilikum, rudini majumbani. Tukishamweza kuswali tunaambiwa turudi nyumbani, sio bakie vijiweni tu. Qad budilat sayiatikum bilhasanat, Mungu amebadilisha yale mabaya yenu yamekuwa ndio mema yenu. Maana yake usikae manjiani ukatafuta dhambi nyingine. Yale mabaya tuliyofanya kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani yamebadilishwa yamekuwa ni mema yetu. Ndugu zangu Waislamu, kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani haina maana tumemaliza kazi, bali tunausiwa tuendelee kufanya mazuri ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake ya kufanya mazuri Mungu atakukinga na mabaya ya kila aina. Ni hatari iliyoje ndugu yangu ukaacha kufanya mema na ukaendelea na yale mabaya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyakemea. Tumzungumze bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Umair. Kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sani'ul ma'ruf taqi masari'al su'i, fanya mema yatakukinga yale mema pale unapofikwa na mambo mabaya. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mfanya ibada. Sifa zake au kawaida yake, mchana alikuwa anafunga, labda zile siku Muharram zilizoharamishwa yeye ndio hafungi. Mfano siku kama ya leo ni haramu mtu kufunga, lakini alikuwa akisimama usiku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu, umalize usiku tiptopu kwenye mabaraa ya kila aina, nenda kafanye kule. Bwana Muhammad alikuwa usiku anakesha kwa ibada, akeshi kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni kuwinda. Siku moja akenda mawindoni, ghafla akakutana na nyoka. Tena nyoka akamuita kwa jina, ya Muhammad, e Muhammad we, ajirni ajarakallah, nikinge, nilinde, ninusuru, na Allah naye atakufanyia hayo. Akamuuliza nikukinge na jambo gani? Asema mina adui kad dhalamani, kuna adui anataka kunidhulumu. Bwana Muhammad akamwambia, sasa mimi ninakufanyaje na kulindaje? Lakini kabla hajafika hapo alimuuliza tena, adui yako yuko wapi? Asema yuko nyuma anakuja. Min ai ummati anta, wewe uko katika umati gani? Nyoka akasema, min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi ni katika ummati Muhammad. Muhammad achofanya yeye, akafunua koti lake au kanzu lake au joho lake akamfunika, sema ataniona adui yangu na akiniona ataniua. Wakajadiliana, mwisho akaambia, bwana, kama unataka kweli kunilinda, faftah li faka, fungua domo lako, fungua kinywa chako ili niingie tumboni mwako. Yule bwana akipita hatoniona. Yule bwana, ndugu yangu, atimke mende tu hapa. Lakini bwana anaongea na nyoka. Hapa tuwe mende tu, tutaona balaa lake. Seuze panya.
tena wengine waoga. Hata mke wake akisafiri anamwambia kabisa, mke wangu unasafiri lakini nitapata shida mimi. Basi mwambie ndugu yako basi anakupigia simu usiku upate amani. Lakini Bwana Muhammad akasema mimi hamna tatizo, akafungua mdomo wake akaingia nyoka tumboni mwake. Mara akamuona mtu kashika upanga, anamuuliza bwana umenionea nyoka hapa? Akasema mimi sijamuona. Kwa kuwa Bwana Muhammad ni mcha Mungu sana, akaleta sifari zaidi ya mara 100 kumuomba msamaha kwa ule uongo aliosema kwamba sijamuona wakati yumo tumoni mwake. Mfanyie wema hata kama adui yako jamani. Nyoka ni adui yetu. Lakini bwana aliamua kumfanyia wema. Baada ya muda nyoka akatoa kichwa chake mdomoni kwa Bwana Muhammad bin Umair. Akamwambia vipi umemuona? Kuna mtu yote hapa? Sasa bwana yule kashapita yule bwana. Kama unataka kutoka wewe toka. Alipothibitisha kwamba kweli adui kapita, akamgeukia. Bado mwili uko tumboni, kichwa kipo mdomoni kinamwangalia. Ya Muhammad. Al-ana ikhtar wahidan min al-ithnain. Sasa chagua moja katika mawili. Ima antufatita kabedaka, ima ni chane chane ini lako. Wa ima afkuda fuadaka, ima ni ama ni utoboe toboe moyo wako. Chagua moja. Akamwambia ndugu yangu, wewe bwana unataka kuniua? Ile ahadi tuloekeana imeenda wapi? Nyoka anamwambia innama nasita adawatan allati kanat baini wa baina abika. Hivyo bwana umesahau kusahau ule uadui uliokuwepo kati yangu na baba yako? Uadui gani pale nilipomtoa baba yako peponi? Umesahau Nabii Adam alitolewa peponi na nyoka, ndio sababu ya kutoka peponi. Umesahau? Alafu nakushangaa unamfanyia mtu wema sio sahihi kufanyia wema. Baba yako nilimtoa peponi na wewe unakubali umfanyia mimi wema? Akamuuliza, kwani lazima uniue? Asema yeye lazima nikuue. Kamba sinaomba kidogo nipande kwenye mlima hapa, alafu baadaye utafanya unachotaka. Kamboe fanya tu, twende tu. Lakini leo nakuua tu. Akapanda kwenye mlima, akaangalia mbinguni, akanyanyua mikono yake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ultuf bi lutfika al-khafi ya Latif. Illa kafani hadhihi al-hayya. Eh Latif wewe. Kwa lutfi yako ya Rabbi, ni kingi na huyu nyoka huyu. Baada muda mdogo tu akamuona mtu anakuja, ana nguo safi, nguo nzuri, ananukia. Akamwambia Muhammad, mbona kuona umehuzunika, una jambo gani? Asema kuna nyoka tumboni mwangu na ana azma kuniua. Akamwambia fungua mdomo wako. Akafungua mdomo, akamchukua, akachukua jani, alikuja kaja na jani la kibichi, bado bichi kabisa, akamtilia mdomoni, akamwambia tafuna. Kimaliza meza, Bwana Muhammad akatafuna akameza.
Baada muda mchache akasikia tumbo linakoroga. Anajisikia kwenda haja. Kukaa pembeni, anatoka ile nyoka vipande vipande alikatika. Baada kumaliza pale, akamngangania yule bwana mkubwa. Akamshika, bwana ngoja kwanza. Wewe nani? Sasa kwani mimi unijui? Sasa mimi sikujui, yaani wewe. Sasa mimi naitwa Al-Ma'ruf. Jina langu naitwa Ma'ruf. Kazi yangu kuwasaidia wanaofanya wema. Wakati nilipoomba dua, malaika wa mbingu saba walipiga kelele. Wakamuomba Allah tumuokoe huyo. Allah ndo kanituma mimi. Na mimi naishi kwenye wingu wa nne. Akaniambia nikachukue jani peponi nikulishe, na ndilo nilokulisha, na ndio maana sababisha habari zako zimeishia hapo. Mwisho akamuhusia, isna'il ma'ruf, fanya sana wema, fanya wema, usirudi nyuma. Hata kama utakayemfanyia ni adui yako, mfanyie wema, Mwenyezi Mungu atakukinga. Ndugu zangu Waislamu, tumemaliza Ramadhani, bado tunatakiwa tuendelee kufanya wema ili yale mema yetu yaweze kutuokoa na mabaya yetu tunayokumbana nayo kila siku. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu bi qawlihi atadun wa tadun fa idha quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim qad aflaha man tazakka وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.